Yes. Unaona samadali. Samadali baba. Unaka pungu. Unaka pungu baba. Ina ule wanangine ushindani kwa leo ini. Ushindani kwa leo ini. Ushindani kwa leo ini ambu ina keleja kaluna zona wanja na lintu kusababu ina keleja kaluna gizu wani kaka kwa mlinti iko. Mtu na asanga na kule mawabi taka nani. Kurwa. Ufata moka. Wakabili mokas. Mokas. Wakatutu. Wiza lubikiri. Megeniko mokas ya timu mpambano gine. Atimu nandu. Mpambano timu mokas. Atimu mokas. Lubikiri ni kwaka. Lubikiri no wakanga. Kabiri. Sawa gete. Shene baba. Ongea na nani, labda ulikuwa pia na nafasi gani? Na timpinza kula mkwesa. Ulikuwa na nafasi gani katika mashindano haya? Ulikuwa ni miongoni nafasi ya none na nemi. Karibu taru pera makempe na leo none namba 5 hiyo yubize ya kungwane. Vipi lakini umekumbana changamoto gani katika mashindano ya leo? Changamoto nene hangina kwa mpaka wasifa bonune nukunu nali kamanda mkuu sungu kijiji cha Ukale. Ali hohe na hatu na basi morishi. Dan karibisije kwandije mazuri to hoya nahwe. Tutumame ikaji hamwe to soma gaburu khoni. Mashindano ka ngombe hikaji jane. Na vipi unawaambia nini ambao hawajaweza kushiriki katika mashindano haya labda kwa sababu ya changamoto mbalimbali? Amanareba wera keketi tantre kuibunga masawu rishirika lene lisumba sana lya mashindano ka ngombe tulina baniteka. Na vipi wewe labda unaweza ukazungumza nini kuhusu maandalizi ya mashindano haya? Mashindano kana leo mpaka keketi yetu huko manu chobere cha mashindano kise kwa sababu mpayogoji pato kwa kupandika kila mtu. La pia naweza nikuuliza kitu kimoja kwamba labda wewe una uzoefu gani au ni mashindano mangapi ambayo ulishawahi kushiriki kama haya? Hili shindano la 4. Tante cha iteka. Teka tante cha mwakizo. Nakabiza namba ya kabiri. Tocha hanginuka za namba ya kwandia. Kwa hiyo mashindano kana leo nina miaka 6. Tukuka tumamaka. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako ambavyo umeweza kuonesha kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Naona pia huyu alikuwa ni miongoni mwa washindani ambao walikuwa katika mashindano haya ya leo. Mimi nilikuwa najua kuwa ni binti, kumbe ni mwanaume. Ni mwanaume huyu, ni mtoto wangu. Inapendeza sana. Inapendeza. Anaitwa Amos Kurwa. Huyu kwa nyepesi ambazo nimezipata mtaani na pia ambazo nimezipata mtaani kuwa naye ameshika nafasi, kama si nafasi ya kwanza basi itakuwa nafasi ya pili. Je, hili lina ukweli gani? Huyu anapata nafasi ngapi? Ya pili. Ya kwanza. Alichukua nafasi ya kwanza. Nashukuru sana basi ambavyo tumeweza kushirikiana nanyi pamoja katika siku hii ya leo. Na pia hapa tunasubiri sasa uweza kumpata yule ambaye alikuwa ni mshiriki wa mwisho, mshiriki wa pili kutoka mwisho, ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya kuweza kumtangaza na kumpata mshindi wetu ambaye amekuwa nafasi hiyo ya kwanza, nafasi ya pili hadi kufika nafasi ile ya 5, ambapo tutaweza kuwatangaza wote kwa pamoja, na ambao nawaona pia wote ambao walikuwa ni washiriki waliokuwepo hapa katika eneo la uwanja la mashindano haya ambapo yamefanyika katika kijiji hiki. Nashukuru sana. Wewe ngona matelemki. Ngona mpensa ko. Asiri sekole maba